Karibuni sana wapenzi wa sikilizaji ambao mnanisikiliza popote pale mlipo. Naitwa Boss Elvis. Leo naenda kudadavua, kufafanua au kukuletea habari nzuri sana ambayo unajua utaipenda pale popote pale ambako unapatikana. Donald Trump, rais mkorofi mwenye mambo mengi sana ambayo sisi kama sisi kila siku hatuchoki kumuongelea na kumuangalia. Rais mwenye umashuhuri mkubwa zaidi, na ni rais tajiri kati ya matajiri wote ambao wameshawahi kutawala katika nchi ya Marekani. Donald Trump ana nini? Nimekuletea haya mambo hivi kwamba kidogo uelewe nchi ya Marekani inavyoendelea na siasa zake, katika hali ya kukufafanulia na kujifunza mengi. Hali zinazoendelea katika nchi ya Marekani nilishuhudia kuziona sana Afrika. Nchi ya Marekani ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni kielelezo hasa katika mambo yake ya uchaguzi. Pale unapojikuta kwamba rais ambaye amechaguliwa madarakani, pale ambako uchaguzi umekuwa unaisha, moja kwa moja anakuwa iko tayari kuacha madaraka na kumkabidhi yule ambaye ameshinda matokeo ya uchaguzi. Kitu ambacho kwa Trump imekuwa kidogo ngumu kukubali kushindwa, kukubali kwamba yeye ameshinda uchaguzi, na moja kwa moja amepeleka kesi mahakamani. Tunavyozungumza mimi na wewe hapa, kesi sasa hizi kwa mahakamani inazidi kuchunguzwa. Kuna mwanasheria ambaye jina lake anaitwa William Barr. Amekubali mahakamani kwamba matokeo ya uchaguzi yanatakiwa tena yachunguzwe, hivi kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika haki. Je, hii hapa ni moja ya ushindi wa Trump kwamba kupitia hivyo Joe Biden ambaye ndo amechaguliwa, ametangazwa kuwa mshindi, itageuzwa matokeo hivi kwamba Trump ndo aje kuwa mshindi? Au mahakama ina nini ambayo inaweza kumsaidia Trump hivi kwamba aje kuwa mshindi wa Marekani, huku Joe Biden ambaye ndo hivyo ameshatangazwa kuwa yeye ndo mshindi, asiwe tena mshindi? Kwa hiyo nina vitu vingi sana ambavyo nataka nivizungumze sana siku ya leo, ila nataka nikurudishe kidogo nyuma. Mambo ambayo yanazidi kuendelea katika nchi hii ni mambo ambayo mimi nilishuhudia kuyaona hasa Afrika. Sikuwa nikiyaona hapa Marekani, kutokana na kwamba nchi ya Marekani ni nchi ambayo ilikuwa na sifa nzuri. Pale ambako kiongozi anapokuwa ameshinda madaraka, basi anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kumwachia yule mwingine ambaye atakuja kuingia. Lakini imekuwa tofauti sana kwake Trump, kwa sababu anaamini kwamba kuna uwizi wa kura ambao umefanyika. Na ndio maana nimesema kwamba vitendo kama hivi nimeshuhudia kuviona au kuvisikia Afrika pekee, ya kwamba kiongozi ambaye atachaguliwa ana uwezo wa kukataa kwamba uchaguzi umegubikwa na wingi wa uwizi. Lakini licha kuwa mara nyingi yule ambaye yuko madarakani ndio bado anakuwa yuko na nguvu ya kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki madarakani. Tumekuwa tukiviona hivyo katika mainchi kadhaa ikiwemo Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo, kwamba rais ambaye yuko madarakani ndio yule ambaye ataendelea kuwa mshindi hata kama watu watalalamika namna gani. Je, hali hii itakuwa vile vile kwamba Trump ataendelea kuwa mshindi kwa sababu ameshakataa kwamba uchaguzi yao utambui kwamba umekuwa wenye haki? Marekani imekuwa na historia ya vitu vingi sana, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika mji huu au nchi ya Marekani imekuwa ikifundisha, imekuwa ikitoa funzo kwamba tunatakiwa kupambana na hili swala namna gani. Wamekuwa wakijifunza kutokana na makosa. Swala hili la kukataa kutoka madarakani halitokuwa mara ya kwanza katika historia ya marais ambao wamepita katika ikulu. Kuna rais ambaye ameshawahi kukataa kutoka madarakani, lakini kabla tujamchunguza, nataka kidogo tuangalie ni faida gani ambayo inakuwepo ya uchaguzi. Rais ameshinda mwezi wa 11, lakini bado ili kuteuliwa inatakiwa kwa mwezi wa kwanza tarehe 20. Faida yake ni kwamba wanakuwa wanaipatia huo muda hivi kwamba kama kuna kesi zozote zile, ambazo labda zinaonekana kwamba ndio hivyo inavyosemwa,
kwamba kuna wizi wa kura, basi watapeleka mahakamani. Na hiyo ndio kwa maana William Barr alikubali kwamba ichunguzwe uchunguzi kwamba je, Trump aliyeibiwa kura ama hapana. So inapelekwa kesi mahakamani, inachunguzwa kweli kama kuna nini ambacho kimefanyika. Kwa mpaka tarehe 20 zile kesi zote zile ambazo zinakuwa zimewakabili wagombea zinakuwa tayari zimeshamalizwa, alafu yule ambaye ameshinda anashinda kiwalali na kupewa nchi. Lakini katika kipindi kile kile, Donald Trump hajapeleka ushahidi ambao una mashiko, una uzito wa kuishawishi mahakama kusema kwamba kweli uchaguzi wa urudiliwe, watu wahesabu tena kura katika zile state nne ambazo amekuwa king'ang'ania kwamba yeye ndio mshindi. Hii inasaidia nini au itakuwa na faida gani? Itakuwa na faida kwamba tu wafuasi wa Donald Trump wataendelea kujipa imani kwamba inawezekana Trump akaja kuwa mshindi licha kuwa sivyo. Katika chama chake cha Republican bado kuna watu ambao wanamuunga mkono, wanamuunga Trump mkono kwamba inawezekana yeye ndo akawa ni mshindi. Na baadhi yao hata ni masenata wa Republican, baadhi yao wengi wameshindwa kuisupport au kumpatia kumuunga mkono Joe Biden au kumpatia pongezi ya kwamba yeye ndo mshindi wa urais, zaidi ya kwamba wote bado upande wako upande wa Donald Trump. Hili halishangazi sana kwa sababu rais Donald Trump ni ametoka katika chama cha Republican. Kwa hiyo haiwezi kashangaze sana endapo watu wataendelea kung'ang'ania kumuunga mkono Donald Trump kuliko kumuunga Joe Biden. Lakini pamoja na hivyo, Donald Trump ameendelea kuimarisha sana madaraka yake, hivi kwamba aendelee kutetea japo swala la uchaguzi kwa kuhisi kwamba bado hatakuja kuwa mshindi. Hapo majuzi amembadilisha mkuu wa GSA au tuseme General Service Administration na kumweka mwanamama ambaye jina lake anaitwa kwa jina la Emily Murphy au Emily W. Murphy. Na lengo kubwa ni kwa sababu yule ambaye alikuwa mkuu pale walikuwa kidogo wanapishana kauli kuhusiana na mambo ya uchaguzi, ndipo alipoamua kwamba amweke au amchague Emily Murphy ambaye yeye amekuwa upande wa Trump kwa kiasi kikubwa sana, na amekuwa akiwekea ugumu sana kamati ya Joe Biden, ambayo ndo kuna kuwa na utaratibu katika miezi mitatu miwili ya kukabidhiana madaraka. Kwa hiyo yeye amekuwa akiwekea ugumu sana timu ya Joe Biden, hivi kwamba wasianze kufanya hizo harakati za kubadilishana madaraka. Na yote ni kutokana na kwamba bado Donald Trump ana imani kwamba yeye ni mshindi wa rais. Kwa hiyo leo hii kidogo nataka kidogo tuchunguze sasa vitu kwamba endapo Donald Trump akitoka akigoma kutoka madarakani tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, endapo vitu vitakuwa vimeshamalizwa, nini ambacho kitatokea? Ukweli wa Marekani huko tofauti na vile jinsi watu wanavyofikiria. Kama vile jinsi nilivyosema hapo awali, swala hili limeshawahi kutokea, na Rais Donald Trump hatakuwa ndio wa kwanza endapo atakataa kutoka madarakani. Mnamo March tarehe 4, 1801, rais wa pili wa Marekani John Adams alikataa kukabidhi ofisi kwa mpinzani wake aliyeshinda kiti cha urais, Thomas Jefferson. Kwa kipindi hicho sheria ambayo ndio ipo ya kwamba tarehe 20 ya mwezi wa kwanza wanakabidhiana madaraka ilikuwa bado haijakuwepo. Licha ya ukorofi alioonyesha Adams, ofisi ilimkataa, ikamwacha. Ilimkataaje na ilimuachaje? Siku ya Thomas Jefferson kula kiapo kama rais wa tatu wa Marekani, John Adams alikataa kuhudhuria tukio hilo. Hata hivyo, wafanyakazi wa ikulu ya White House walianza kuhamisha mizigo ya rais kutoka maskani hiyo. Ikumbukwe Adams alikuwa rais wa kwanza kuishi kwenye ikulu hiyo mpya. Kwa hiyo Adams alikataa kwamba bana, mimi sitoenda. Lakini pole pole kama vile jinsi mnavyosikia, watu walianza kuhamisha vitu
wafanyakazi wa ikulu walianza kutoa vitu pole pole kutokana na mifumo ya kiutawala iliyojengwa. Kama ada tu, vyombo vyote vya usalama vilikata mawasiliano rasmi na Adams. Wafanyakazi wote wa rais walisitisha kupokea maelekezo kutoka kwake. Ofisi ikajihamisha taratibu. Fikiria kwamba Trump yuko madarakani, yuko ikulu. Anazoya, nilete kalamu pale. Kuna, yes sir. Ebu geuka pale, yes sir. Nifungule mango pale, yes sir. Then ujikute yule ambaye ndio hivyo alikuwa na skili, alikuwa yes sir miaka 4 iliyopita. Baada ya tarehe 20 mwezi wa kwanza. Nilete kalamu pale, anakuangalia tu kama vile akusikii. Fanya hivi, no stack. Yani anakuangalia tu kama vile mtu ambaye hana, hajua atashuti kile unachokifanya. Inchi bane na mambo mengi sana. Ngoja kidogo wado niendelee kushuka na maandiko. Tangu wakati huo marais wote wanaotetea nafasi zao hujiandaa mapema kuachia ikulu. Kama wakiona dalili za kuangushwa uchaguzini zinawanyemelea mithili ya fisi ya windai mikono ya mpita njia. Lengo ni kuepusha aibu na fedhea kutoka vyombo huru vya kidola, yani jeshi, idara maalum ya ulinzi, CIA na FBI na wafanyakazi wote wa White House. Baada ya Jordan kuvuka mpaka wa kura 270 za wajumbe zinazompa mwanya wa kuwa rais wa Marekani, yafuatayo yatatokea. Moja, idara maalum ya usalama inahamisha nguvu zake kutoka kwa rais aliye madarakani kwenda kwa rais anayekuja. Hiyo ni moja. Pili, CIA inaanza kuripoti kwa wote, ikiwemo kitengo maalum cha juu cha intelligence ambacho kwa asili ni maalum kwa mtu mmoja tu, amri jeshi mkuu. Fikiria kwa sasa hivi CIA inaanza kuripoti kwa sababu Joe Biden ameshakuwa rais kulingana na matokeo ya uchaguzi na Trump bado ni rais kulingana na katiba inavyosema kwamba yeye urais utaisha mwezi wa kwanza tarehe 20. Kwa hiyo CIA inaripoti kwa wote. Boss, leo kuna hiki na hiki na hiki kimefanyika. Leo na hiki na hiki kimefanyika. Wote wanakuwa wanaambiwa kama maraisi. Tatu, timu maalum ya intelijensia ya CIA ambayo miongoni mwa kazi zake ni kuipeleleza CIA pia inaanza kuripoti kwa viongozi wote wawili. Nne, wafanyakazi wa White House huanza maandalizi ya kuipanga upya ikulu kuendana na nyendo za rais mteule. Ile TV spendi kaa kwenye ile ukuta pale, nataka sigeuke huku. Yani Joe Biden saizi anaweza akaanze kupanga kulingana na jinsi anavyotaka White House iwe. Nataka yale majani pale mianze kuyakata, yale majani yale siyapendi. Nataka mkate yale majani, muweke njia ambayo itakuwa inanisaidia mimi kupita. Nisipumue sana kwa ajili ya kupanda zile kupanda nini bana malizia mwenyewe Lakini tano, ifikapo mchana au tuseme midday ya Januari 20, wafanyakazi wa White House huondoa kila kilicho cha rais anayemaliza muda wake, kuingiza ndani vikorokoro vyote vya rais mpya. Hawasubiri maelezo ya mtu au maelekezo ya mtu. Yani wao wanakuwa hawasubiri maelekezo kwamba bana Trump atasema bado. No, wao wenyewe wanajua hii ndo kazi yangu mimi ambayo imenileta hapa White House. Ifikapo hii tarehe ni jukumu langu mimi kufanya hivi. Sikiliza hizi inchi jinsi zilivyo Alafu sita, ada ya ondoleo la kodi ya White House kutoka mshahara wa Trump inakoma mwezi Januari. Uzuri wa hili swala, ngoje kidogo nipanue. Uzuri wa hili swala ni kwamba raisi anakuwa na let's say Trump anapokea $400,000 kwa mwaka ya dola. Kwa hiyo itakapofika tarehe 20 ya Januari, $400,000 zitagawanywa mara mbili. Atakuwa anapokea $200,000 mpaka pale ambako siku atakapokufa. Yaani maisha yake yote
ana 200,000 ambayo itakuwa inaingia mfukoni. Yaani tuseme mshahara pia wa Obama. Kama Obama naye pia alikuwa anapokea 400,000 kwa mwaka. Basi pesa zake ziligaonywa mara mbili. Na hii ni sheria ya marais wote wa Marekani. Yote yule ambaye ameshakuwa rais anaendelea kupata hizi pesa miaka yake yote mpaka pale atakapokufa. Sio pesa zile zile, wanakuwa wanazigawanya mara mbili. Kwamba nusu ya hizi pesa ndizo utakapoendelea kuzipata maisha yako yote. Ufanye kazi nyingine, usifanye kazi nyingine, zile pesa ni zako. Well, Donald Trump. Oh, Donald Trump watu kuwa homeless. Tunaendelea. Saba. No, tunaenda mnane. Melania Trump anakoma kuwa mkuu wa White House ifikapo January 20 mwaka 2021. And the first lady, ile tunavyosema the first lady, itakapofika mwaka huo, itakapofika tarehe hizo, bye bye, anakuwa former the first lady. The former the first lady. Kwa hiyo sio tena the first lady. Former the first lady. Aliyekuwa first lady wetu. Kwa hiyo na tarehe hiyo kama vile jinsi ninavyosema mnani pia kama vile tisa ni kwamba Jill Biden ambaye ndio mke wa Joe Biden anakuwa mkuu wa White House kuanzia siku ile ya January 20 mwaka 2021. Kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo Jill Biden ndo anakuwa the first lady. Na ifikapo mchana wa January 21, vyombo vyote vya dola vya Marekani vitakata mawasiliano na Trump kuanzia makao makuu ya Wizara ya Ulinzi, Pentagon, CIA, FBI na mwanasheria mkuu, wote wanakata mawasiliano na Donald Trump. Idara maalumu wao husalia kuwa na mawasiliano naye kidogo kwa sababu watamlinda maisha yake yote. Yaani unajua marais wote ambao wametoka madarakani bado wanaendelea kulindwa maisha yao yote kwa sababu ya usalama. Unajua mtu unapokuwa rais unakuwa unajitengenezea aidha maadui wengi, aidha marafiki wengi. Kwa hiyo maisha yako ni lazima wayalinde hadi pale utakapokufa. Kwa hiyo ndo pekee ambao watakuwa wanawasiliana na Donald Trump kwa ajili ya kuhakikisha tu ni usalama wake. Lakini 11, lile gari la The Beast, ile gari ya tunaonaga ile gari, yale magari yale ambayo msafara wa rais yule, zile gari ile gari ya rais ile ambayo ndio tunaonaga ile kwenye ma TV wapi, unajua mensha yuko kuiona live siku moja hivi kwa sababu kuna kipindi Obama alifika hapa Boys Idaho na nikapata nafasi, nilikuwa nipo freeway nikamuona, nikaona gari sisi zinavyopita. Ile ndio siku pekee ambayo niliona gari kwa macho yangu live ya Obama. Lakini ndio hivyo, kurudi kwenye point ni kwamba lile gari na pamoja na ndege, ile ndege ya rais vitampigia Trump saluti kwa mara ya mwisho na kisha vitaelekea kwa Biden. Yaani siku ile wote wanakuja wanampigia saluti mara ya mwisho. Hii ndio mara yetu ya mwisho tunakupigia saluti. Na baada ya pale vyote vinaenda kwa Joe Biden. Na itaanza kuchukua sampuli za damu za, alafu The Beast ile gari inaanza kuchukua sampuli za damu za Biden kama ilivyo tamaduni wao. Yaani wanachukua, unajua ni lazima kukua kidogo, kuna mambo ya DNA vitu kama hivyo. Hayo yote yanafanyika bila maelekezo kutoka kwa mtu yoyote. Imekuwa ni utamaduni na mila za Marekani kwa zaidi ya miaka 200 sasa. Kwa hiyo hakuna namna Trump anaweza kukaidi akasalia madarakani, maana sio ofisi yake na mifumo inamkataa. Unaelewa bana? Unajua ili uwe na nguvu kama kiongozi ni pale ambako bado unajikuta kwamba una uwezo wa kutoa order. Kwa bana, shika pale. Kamata ile. Yes, fanya hivi, fanya vile. Pale ndipo unapojikuta kwamba una nguvu, yani wewe ndio kiongozi. Lakini unapojikuta kwamba bana wa chini wako wote, huyu na yule, wote wanakuwa kwamba bana hawapo tena chini yako, wanakuwa wanaongozwa na mtu mwingine au una sheria haiwaruhusu tena wao kuwasiliana na wewe, unakuwa ni rais jina. Ni matumaini yangu kwamba
Bado vitu vitenda kwa utaratibu, vitenda kwa upole. Na nimetumaini yangu kwamba rais ambaye atashinda hadi Januari 20 atatii sheria na katiba Marekani inavyosema, lakini pia yule ambaye atashindwa hatatii sheria na katiba za Marekani zinavyosema. Swala kilichopo ni kwamba nataka kidogo niweke ufafanuzi hapa. Swala la kubadili ya kukabidhiana madaraka sio sheria, ni utamaduni tu, ni mazoea. Kumbana, kwa sababu ya kuonesha kidogo kwamba tuko na mawasiliano mazuri na utawala unaokuja, tunaanza kuwapitisha kidogo kwenye White House, tunawaonesha hiki na kile. Bana, chondo hiyo pale bana, unajua ukikuwa na haja usisumbuke kuanza kupita pita sijui wapi, na unaweza kupata tu unafungua mlango pale unaona choo ile pale. Ya kuna wapishi wazuri sana, yule dada anapikiaga chakula kizuri, unaweza kuwasiliana naye, waga anapika chakula kizuri sana. Vitu kama hivyo ni si havipo kwenye sheria. Ni mazoea, ni utamaduni tu. Kwa hiyo Trump akikataa kumuinvite Joe Biden, kitu ambacho mpaka sasa hajakifanya, kumuinvite Joe Biden kwenye ikulu, bado anakuwa hajavunja sheria. Anakuwa hajavunja sheria. Ni haki yake. Hakiamua mwenyewe nikualike nisikualike, yanakuhusu. Niwe rafiki yako nisiwe rafiki yako, yanamhusu mwenyewe, Kwa hiyo tusimhukumu bado. Hata kila ambacho anakifanya yule mkuu wa kitengo maalum cha usalama, Emily Murphy, bado ana uwezo wa kufanya, kwa sababu anajua sheria haimbani kufanya hivyo. Sheria haijambana, haijamshika kwamba bana wewe saizi ndio unatakiwa uanze kuwasiliana na Joe Biden kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya makabidhiano ya ikulu. Na ikumbukwe pia kwamba Joe Biden alikuwa makamu rais wa kipindi kile cha Obama. Kwa hiyo anaijua ikulu vizuri sana, tena sana. Anaijua ikulu sehemu zote ambazo ni za ikulu, kwa maana amefanya kazi pale kwa miaka 8 akiwa makamu rais. Na pia ikumbuko kwamba Joe Biden sio mara ya kwanza miwania kwa raisi. Aliwahi kuwania hata kipindi kile ambacho ndo hivyo Obama alitaka kuwa madarakani, na baada ya kushindwa katika zile uchaguzi za mwanzo ndo akachaguliwa pia na Obama kati kamati ya Obama kuwa makamu raisi. Lakini hata kabla ya pale pia aliwahi kugombea tena na tena kutaka kuwa raisi. Ndo hivyo amekuja kufanikisha akiwa na miaka 77. Story yake kidogo na mambo mengi sana, kwa sababu unajua huyu mke ambaye ndoa naye pia sio mke wake wa kwanza. Ni mke wake wa pili, kutokana kwamba mke wake wa kwanza alikufa kwa ajali ya gari akiwa na mtoto wake ndani ya gari. Siku moja labda tena tukipata nafasi tutakuja kuizungumzia kiundani zaidi hayo mambo, tukafunua kidogo historia za Joe Biden. Lakini kwa sasa hivi kidogo nilitaka ni share na wewe haya mambo ambayo yapo. Hii nchi bana iko tofauti sana na nchi zetu za Afrika. Wanajua kidogo jinsi gani ya kuweka sheria. Unajua jambo lingine ambalo kidogo nafikiria ningependa kushia na wewe ni kwamba nchi za Afrika watu administration zote zinakuwa ziko chini ya rais. Yaani zote zinakuwa ziko chini ya rais. Lakini kwa hapa kidogo kuna ofisi tatu ambazo ndo zinafanya kazi kwa ushirika, na zote zina nguvu takribani sawa. Nimesema takribani sawa. Kuna mahakama, kuna ikulu na kuna bunge. Hao wote wanafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini haimaanishi kwamba mmoja anaposhindwa kufuata utaratibu wake atakuwa na uwezo wa kukandamiza kitengo kingine. Hapana, sio kama vile Afrika kwamba rais ndo anakuwa chochote kile. Yani yeye hata mnazo mkande ikulu, mkande bungeni mkapanga kwamba bana tunataka hiki, lakini rais kama hajataka hata kikatana. Hata kama ndo kilipitishwa na kura ya wengi kidemokrasia, lakini bado rais endapo hata kitakataa na kitakatalika hakitafanyika. Licha kuwa sio nchi zote za Afrika ndo zipo hivyo. Saizi kidogo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nchi ambazo sitazitaja bado wamekuwa kidogo wakijikaza iwezekanavyo
kudumisha kidogo demokrasia, licha kuwa bado tuseme bado hawajafikia, bado wana vitu vingi sana vya kufanyia kazi. Jukumu letu sisi kama vile wananchi, tuendelee kulinda usalama. Bana siasa bana ni mchezo mchafu. Yapa, nasubutu tena kusema kwamba siasa ni mchezo mchafu ambao unaomba makini wa hali ya juu sana. Unaomba makini wa hali ya juu sana. Okay, unajua tunapokuwa tumezaa watoto tunakuwa tunasema bana huyu ndio atakuja kuwa rais wa Marekani. Yes, it's okay. Lakini yaliopo kwenye siasa hadi kuja kuwa rais bana yana mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi kama vile wananchi sikatai mtu kufanya siasa, lakini tukijihusisha na siasa tujihusishe katika njia nzuri. Njia ambayo itawaacha watu wengine kuwa na usalama. Tusijitokeze tunaona maandamano tu sijui yasiokuwa na msingi, watu kwa sababu wanaandamana, ngoja niende nikawapatie support nini. Tuwe makini sana na maandamano ambayo inaweza kuwa inafanyika katika kipindi hiki. Ikumbukwe ni vyama viwili. Kuna Republican na kuna Democrat. Republic ndio ya Trump, Democrat ndio ya Joe Biden for now, kwa sasa hivi. Watu wa Republican mpaka leo kuna wengi ambao bado hawajakubali kwamba Donald Trump ameshinda uchaguzi. Lakini vile vile watu wa Democrat wamekubali, wanafurahi kwamba Joe Biden ndo ameshinda uchaguzi, na kama vile jinsi inavyosemekana na inavyoonekana popote kokote pale ambako unaweza ukashike, aidha kwenye TV yako, kwenye simu yako na kwenye mitandao yote ambayo unaweza ukafikia, ukiangalia nani ambaye amewina uchaguzi kwa sasa hivi watakuonesha ni Joe Biden. Lakini haimaanishi kwamba utaishawishi imani ya mwenzako iamini kile ambacho nawe pia unakiona. Binadamu tumezaliwa na tumeumbwa na mambo mengi sana. Kuna wakati fulani unaweza kuona kitu ndio kwamba ndio kizuri kabisa, lakini ukaenda kumwambia binadamu mwenzio hasikiamini na asikipende kabisa. Mpaka unajiuliza kwamba wana ujamaa michanganyikiwa ama ana akili kama zangu. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Sio lazima kile unachokipenda wewe binadamu mwenzio akipende. Kwa hiyo wewe ambao unahisi kwamba uchaguzi umefanyika kwa haki na Joe Biden ameshinda, isikufanye ukakuwa na nguvu nyingi ya kumjibiza yule ambaye anahisi kwamba Trump bado ndo rais. Kilichopo ni kwamba shika msini zako, fanya shughuli zako kama kawaida, usilete vurugu na maisha yaendelee. Sheria ziko pale zinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanafanya kila ambacho ni kitu kizuri. Sauti zetu saizi ndio hazina uwezo wa kufanya chuti kile, kwa sababu nguvu yetu pekee ambayo tuliifanya ni kwa kujitokeza kwa wingi na kwenda kupiga kura. Ile inatosha. Yanayofuatia tuache watu wenye nguvu zao wafanye kile ambacho wanajua ni sahihi. Kama Joe Biden bado ndo ataendelea kuwa mshindi kulingana na ushahidi ambao upo, tutampokea. Lakini kama vile vile pia Trump ndo atakuja kupatikana kuwa ni mshindi kulingana na ushahidi ambao aidha mahakama itaione itaishika na kuona kwamba hii kweli ina uzito, tutapokea pia, kwa sababu wote wana sheria ambao ni wa hali ya juu sana, iwe Democrat iwe Republican, wana sheria ambao wako makini sana katika mambo. Na kama ni pesa, Republican haito sita kuwaonga pesa zote wanazozitaka mwanasheria hivi kwamba aende kushinda kesi. Na vile vile pia kwa Democrat, kama ni pesa hawatakosa pesa ya aina yoyote ile ya kusaidia kuwasaidia kwamba waende kushinda kesi. Kuona imani kwamba kama ni usawa utapatikana tu, kwa sababu wote vyama vyote viwili hivi vina nguvu na vina uwezo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sisi tusije kufikiria kwamba eti bana wewe tena ndio utakuwa na nguvu ya kushika makaratasi yako kwamba Trump 2020 au sijui 2021 Trump sijui nini, au sijui Joe Biden 2021 nini. Hayo yote hayasaidii kitu. Nisikukote sana dakika nyingi, lakini ndio hivyo kama lijisi mnavyosikia kwenye mic ni Boss Elvis, na nimependa kidogo nikuletee makala ya Joe Biden pamoja na Trump hivi kwamba kidogo ikufungue, na kama kuna loti lile ambalo umefaidika nalo, wasiliana na mimi kwenye mitandao yote ya kijamii au kokote pale ambako unaiona hii video. Acha komenti yako pale ya kutoa mtazamo wako, na mimi pia nitaupokea na tutafanyia kazi kama kuna muhimu wa kufanya hivyo.
Asante sana kwa wakati mwingine.